zangu wale wakanishinda, nataka kumchukua waende naye Kisii. Twende. Tumeondoka. Kufika pale hajui sisi tunavyoona sisi, hafanyi. Hajui. Piga hodi bwana. Nani? Kaambia mimi Walidi. Swali la kwanza anaambia ushamzika babako? Nikamwambia hapana baba, tunakufuata wewe. Mziki hapa usimsikilize mtu. Sisi tunaipelekea taarifa na kutaka ushauri. Yeye anatuuliza ushazika Walidi babako? Bado. Mziki na usimsikilize yoyote hapa, lakini mimi usinizike hapa, mimi ndo kanizike Kisiju. Fatapa anniza, akakata ugomvi pale na ikawa ndio hivyo. Baada ya siku 40 naye akafa, tukachukua wote tukampeleka Kisiju. Walio min awliya Allah. Njia yake nimeiona, akitaka kaamka na kidogo, kaamka na ananiambia baba toke. Anatembea mpaka barabarani, anamkuta mtu anamuita pembeni ili watu wasione kinachotokea. Jambo sijapata basi. Haya. Na mwenye kwanza, haya ndugu yangu, tugawane umaskini. Neno tugawane umaskini. Wakati tunarudi kule Kibirugu hapa katikati mambo yanabadilika. Anaweza kutokea mzee Mwalimu, maana yake kule alikuwa anamuita mzee Mwalimu. Kapu ina miogo. Mzee Mwalimu, basi nilikuwa kuja nyumbani bwana. Hii mtachemsha hii. Anaambia ulipokea, naanza kuja na aya yake kwa ndio hii hapa. Rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Msalim ya Muhammad. Si unataka riziki panuke? Tunaendelea au inatosha? Haya basi, viwili vya mwisho nitakupeni kwa leo. Kwa leo nitakupeni viwili. Sijui kama mnakumbuka, Maxo ni mtu anaandika au unaandika Bakara wenyewe wanasema mara nyingi kichwani Bakara na vinavyoandikwa. Endelea kuandika. Msalimu Mtume Muhammad. Mambo yanabadilika. Mungu akubariki. Amin. Mbona ni iftari? Meona iftari? Ndio mujarraba hiyo. Msalimu Mtume Muhammad. Tuna zingine zinakuja nyingi. Mimi na wasiwasi leo hapa na dola nitapata. Naiona na dola hapo nitapata. Tumeelewana? Kitu kingine bomba katika vitu vinavyovuta riziki. Pendelea sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mswalie sana Mtume. Basi na idadi. Ukitaka ni ile ndio kupeni zamani na leo narudia. 1440. 1440. Kichwa chako kinahifadhi 1000. Ukiweza zidisha. Ukiweza uzuri wa salatu ala nabii na kutengenezea dunia na akhera. Vipi na kutengenezea dunia? Mambo yako duniani yanakuwa mepesi. Vipi inakusutia madhambi. Mmoja alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubay bin Ka'b, akamwambia ya Rasulullah, mimi ni mtu nakuswalia sana, napenda kukuswalia. Je, nikuswalie mara? Kuna watu wanasema hizi mara ngapi mara hizi? Idadi mmezipata? Huyu sahaba anamuuliza bwana, nikuswalie? Akamwambia, je, nikuswalie? Akakaja ule muda. Nikuswalie thuluthi ya muda wangu? Akamwambia thuluthi nyingi, lakini ukiweza zidisha. Sawa? Nikuswalie
sekunde utaona inafika 4440 huko 4444. Wengine piga hesabu hizo, usipende kupinga pinga, na kwa swiga lolote, kwa tamko lolote. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim moja, au Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in pia. As-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah pia. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Ibrahim pia. Unaweza salatu nani wasikutishe watu. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi al-raghaib wa husnul khawatim wa yusasqa al-ghamam ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lum. Hii idadi yake 4444 moja tu. Tumejaribu, tumeona moja huyu hapa Bwana Kera alikuwa nani na kesi mbaya, nikampa hiyo na vitu vingi, nikamwambia ukifungwa meso imam kichangani inuka. Sisi hatu ushahidi ushuhuda wanafanya wenyewe, kina rafiki zetu akina Mamposa kalamhim bil basar, na tembea shahidi kamkata zangu mwanza mimi utakuja kunifanyia dua basi, hiyo kesi ishakuisha, imekwisha. Acha mmenielewa vizuri. Allahumma kamila wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad. Watu wengine wanakuwa hii swala ina shirki ndani yake, ni kwa sababu tu ana upungufu wa misamiati na kanuni za lugha ya Kiarabu. Sawa, kuna baadhi ya vitu vimemtisha pale akaacha, ule ni upungufu, lakini kama anao uelewa wa lugha ya Kiarabu eti Allahumma salli salatan wa sallim salaman ala sayyidina Muhammad ya ni alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfaridu bihi na matatizo ni sababia. Sallu ala yeye Muhammad kama ile kule birahmatika ya arhamar, sunana bia ile Rabbana taqabbal minna innaka antas samiu wa tub alaina ya maulana birahmatika, una bi ndo bihi hapa. Wewe bwana sina haraka, sawa. Mwenyewe asema hivi, innali khamsata asma Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nina majina matano. Ana Muhammadu, ana mimi ni Muhammad, tunaifasiri Muhammad, mimi ni Muhammad. Alafu wa ana Ahmadu, mimi pia ni wa ana al-mahi, wa ana mahi alladhi yamqullahu biya al-kufra. Naona bei mimi mahi, maana mimi ni kifutio ambacho Mwenyezi Mungu hufuta ukafiri kwa sababu yangu. Bei wa ana al-hashi, wa ana na mimi ndio mfufuaji. Mbaya hizi basi, wewe unaosema sema kwa haraka, wa ana al-hashi, mimi ndio mfufuaji. Jamani, ismu fa'il wasmu fa'il ya'malu amala fi'lihi, ana al-hashiru, mimi mfufuaji, lakini akaifasiri alladhi yuhsharu biyal ibadi. Umeelewa? Sawa sawa. Allahumma. La mwisho akasema wa ana al-aqibu, na mimi ni wa mwisho la nabii baada, na kuna mtume baada yangu. Kwa hiyo hizi be ni baati sababiyat, ni bei za sababu, na bei ziko nyingi. Kuna bei sababia, baul mulabasa,
subhana rabbiyal hamdi wa bihamdihi, baul mulabasa, subhana wa bihamdihi. Ziko nyingi, ukisoma vitabu vidogo vidogo vya kawaida lugha al-arabia kufahamisha bei hii ni nini. Kama hivyo bismillahir rahmanir rahim ni bei harfujari, lakini bei gani hiyo? Bei gani? Tuonane tuambiane. Umeeleweka? Usifikie kusema mimi bwana mimi. Wewe bado. Wewe hatusemi bado una elimu, unayo elimu lakini bado hujakuwa nayo, ndio ichukue sasa. Elimu nyingi unayo lakini hii bado hujakuwa nayo, hii bado. Lakini elimu unayo tena kutushinda sisi, lakini hii bado. Unaelewa vizuri wewe una elimu nyingi kushinda sisi, lakini hii bado. Nendeni mkafurahi. Aya, kingine baada ya salatu ala nabi, kingine kathratul istighfar, kumtaka sana Mungu msamaha. Umeelewa? Astaghfirullah ya kweli, ya kweli. Unakaa hivi unamwambia Mungu nisamehe, tena kwa kumtajia sasa, mimi nilifanya jambo kadha, ukanistiri, nisamehe jambo kadha. Kwa sababu juzi tulisema stara ni neema, au mmesahau darasa hili? Stara ni nini? Ni neema kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu kwa vile yeye aliwastiri kwa madhambi yao na wao wakajistiri, Mungu watia peponi. Wallahi, kwa hadithi ya Mtume Muhammad, yu'ta bi'abdin yawma al-qiyama ila rabbih fayaqulu Allah ta'ala lahu ya 'abdi atadhkuru annaka irtakabta yawma kadha bima'siyati kadha. Mtu anasema na'am adhkuru ya rabbi, fasatarta nafsaka fasatarta, ndio wewe nakumbuka ulifanya dhambi fulani siku fulani pahala kadha, nakumbuka ulijistiri nikajistiri na mimi nikakustiri, na kumwambia watu lile kosa ikabaki baina ya mimi na wewe. Ndio ya Rabbi, basi kwa kujistiri kwako lile, msipende kuhadithia mlivyo kwamba muona chuma hicho tayari shahri Kiswahili ukuwepo, walikuwepo. Yupi sasa? Na mimi na malaika wawili Atibu na Rakibu, wewe yupi alikuja siku hiyo? Mungu atusamehe. Usihadithie na wala usikumbuke. Likumbushe mbele ya Allah, ya Rabbi nisamehe, ulinistiri. Sema astaghfirullah. Natumia sana ile sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika ahdika ma sata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ya rabb. Penda kusoma hiyo sana, sayyidul istighfar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akileta istighfari kwa tamko hili, Mwenyezi Mungu anafurahi sana kuliko yule mtu aliyokimbiliwa na mnyama wake, kisha akarudi ghafla akamwona wakati alikuwa kishakata tamaa, akasema mpaka akakosea kumwambia Mungu, Mungu mimi Mungu wako na wewe mja wangu. Naijua hadithi hiyo. Ukitumia Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, mwenye Allah subhanahu wa ta'ala nabi Allah wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum. Endelea mbele huko sasa, huo ni riziki Mungu anataja. Ni Qur'ani. Msalimu Muhammad. Mwisho upande huo, amka asubuhi sana, usipende kulala.
yani siku zote mwisho wa kulala wako wewe uele kabla ya adhana ya kwanza, adhana ya pili kukute macho, hiyo tendo rubber stamp. Yani saa 10 amka. Siku za kwanza unaweza kutumia alarm, japo kwenyewe nakwambia nafika uamke, sasa unaamka bila hata alarm, lakini amka saa 10. Baada ya pale nenda kaoge mambo yako, kisha kaa chini, jikurubishe kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma Qur'ani na kufanyaje na kufanyaje mpaka unasikia adhana ya ngapi? Ya pili. Unasikia adhana ya pili, unainuka unaswali rakaa zako ngapi? 2. Sawa, zile rakaatani kabla alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mwenyezi Mungu mwenyewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rakaa 2 zinazoswaliwa kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vyote vilivyomo duniani. Rakaa 2 tu. Rakaatani kabla alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa 2 kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na ni bora kuliko vilivyomo duniani. Ni rakaa 2 tu kabla ya alfajiri. Ukikaa chini pale, sema neno hili hapa pia mujarraba. Neno gani ushalitaja sasa? Imam, salamu alaykum. Wa alaykum salaam. Nimeambiwa nikukabidhi 100,000. Mke wangu yuko Zingiziwa, kama nasikiliza darasa live. Mkewe anasema yuko Zingiziwa, asikiza hii darasa, ananiona huko live. Kamwambia mumewe, mpe shekhe hapo 100,000, mimi nitakulipa. Asante shemeji, nimepokea. Na wewe Mwenyezi Mungu atakupa badali. Wama anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Mambo namna hii. 5,000 ile. Alafu mimi nafanya mchezo, mimi nakwambia hivi, mnacheka tu. Ngapi? Sawa? Kwa hiyo asema ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Paka. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta mara 40. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Ya hayyu ya qayyum. Unapata mzigo box begi. Jamani, mnanisikia au mnanisikia? Vifo vipo, tunafanya hivi kwa sababu hata tukifa tu hatuna madeni. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Begi. Tumsalimu tu. Mmeona? Walimi nao. Isimame leo na harufu ya dola hapa. Mnisifu, msingoje tena ndo ninakufa mnanisifu, mwanze kunisifu sasa hivi. Nakupeni hiyo nyingine ya hayyu ya qayyum, lakini sharti yake amka kabla ya adhana hii ya pili. Yani adhana saa 10 ile ikukute macho wewe. Ushalala, ushafanya mambo yako, ushatumia haki zako zote za usingizi na binadamu, kila kitu. Unamwambia kitanda basi. Kitanda, unakwenda unachukua maji yako, unakoga, unakaa kwenye mswala wako, unaelekea kibla. Pale kwanza unatanguliza vitu vingine, salatu ala nabii, Qur'ani, istighfari, kadha wa kadha. Ukisikia adhana ya pili, unaamka sasa. Baada ya adhana ya pili, unaswali rakaa zako 2 za kabilia. Ukaa chini vita. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Hayyu ya qayyum la ilaha. Utanipigia simu kama wanavyonipigia simu watu wa Kibiti, Mkenda, Kisiju, huku Simiyu, wananipigia watu wa Singida, Mwanza, wananipigia. Sheikh Walidi, ulituambia kweli huku sasa hivi mambo kuna jirani. Tanga kuna mlima mmoja baina ya Tanga mjini na Pangani unaitwa Jirani hapo. Hapo alikuja mtu mmoja, maana pale watu wanaotolea mfano, kulikuwa na mtu akachukua kalima matikiti yake
kuyauza. Kufika pale kapu likakatika mkono, yakaanguka yale matikiti, anafuata barabara anakwenda. Sasa mnanitia tabu bwana kuwabeba, kumbe sokoni wenyewe mnakujua. Tangulieni, tutakutana huko. Kama Tamsalia kwa Muhammad. Mnaelewa vizuri? Soma ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Ukimaliza alfajiri, kaswali alfajiri tena vizuri, kaswali msikitini vizuri, kaswali msikitini jamaa. Hakuna jamaa inayonoga kuliko jamaa ya alfajiri. Ukimaliza sasa alfajiri, usifanye haraka kukimbia, tulia hapa. Fa idha faragta, leta nyirani zote, lakini usiache ile wahdahu la sharika lahul mulku yuhyi wa huwa ala kulli, mara 10 imethibiti hiyo. Ukiipiga hiyo mara 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anakupandisha daraja 10 juu. Pili, anakuweka mbali na kila gumu na baya la kijini la kibinadamu. Sawa. Tatu, siku yako hii inakuwa katika hirzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na 4, lubricant, maisha yako yanayepesika siku hii. Ukimaliza usifanye haraka, ndio hapo sasa unatia zile sura ngapi? 3. Sura ngapi? 3. Na za Yasin, Waqi'a na Mulk. Usirudi kulala. Kosa wanaolifanya watu wakishamaliza hizi nyiraji wanarudi kulala. Usirudi kulala baada ya alfajiri. Usirudi kuwa macho. Nenda takatembelee wagonjwa, katembelee watu fulani. Kama uko nyumbani kwako, chukua kijichepe, kata majani, fagia. Sawa? Huna kazi siku hiyo, tafuta kanzu yako mwenyewe, fua mpaka jua linatoka. Mpaka yani ile jua litoke likukute wewe uko active, umeiwahi. Ya subhanallah, utashangaa mambo yako yanapokwenda. Yani andazi, mkate, siagi, wali, biriani, mandi, sio issue kwako. Utakuwa unakula unachokitaka, kwa sababu kuna ahadi ya Allah kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla jua halijazunguka mchana, hakikisha unaswali salatu duha. Salatu ad-duha, wengine taisha hiyo, watu wengi mswali ile inakuwa ima raka 2 au 4, mwisho 8. Sawa? Usikubali kuikosa hiyo duha. Unaswali kama ni raka 2 au 4 au 8, ile raka ya mwisho, ile raka. Na hapa ndio itakuwa mwisho wa kutoa kodi za leo, September. Ile raka ya mwisho suratu duha, ukiweka ile sijida yako ambayo baada hiyo unakaa atahiyat, ukiweka hivi baada ya kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la bihamdihi, subhana rabbiyal a'la bihamdihi, sema rabbi zidni ilman warzuqni fahman wa yassir li fi rizqi, alafu unasema ya basit mara 40. Mambo mengine hayo na kumuta mimi unaitumia kila siku, na mambo yako ndo kama hivi bwana, ndo kazingiziwe huko Chamazi kwa Chanika, anasema anaitumia kila siku na mambo ndo haya laki. Tumeelewana? Na anasema kaichukua YouTube, nishaitaja kumbe yeye raka ya mwisho kwenye sijida ile ya mwisho. Ukisijidi baada hapo tunakaa tahiyatu, kisha unatoa salamu. Ukiweka hiyo paji lako la uso unasoma subhana rabbiyal a'la ngapi kama kawaida, kisha sema rabbi zidni ilman warzuqni
fahman wa yassir li fi rizqi. Sawa, mwingine anaongoza waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni walihan fi dini wa huko, lakini mbali sana isi hapo, rabbi zidni ilman warzuqni fahman wa yassir li fi rizqi. Kisha sema ya basit, ya basit, moja katika majina ya Mungu, ewe mkunjufu, ewe mkunjuaji wa mambo. Ya basit, Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa sasa unamuita hapa ya basit, ya basit, ya basit, ya basit mara 40. Shamaliza unakaa at-tahiyatul mubarakatu salawat mpaka mwisho, unatoa salamu, unaendelea na mambo yako. Usingizi ule utakuja kulipa baada ya swala ya dhuhuri, ndio kitu kinaitwa nini? Kailula. Baada swala ya dhuhuri, kisha swala ya dhuhuri pale unaruhusiwa kulala kidogo, at least 20 minutes. Nimezunguka kizungu sasa, chaanza kuchoka. Sawa, dakika zako 20, nusu saa hivi. Ukishamaliza unaambia tena vizuri, huu usingizi huu ndio usingizi wa watoto, usingizi wa baada ya dhuhuri. Unarudi nyumbani utakuta tu mchele huko siku ile, kwa sababu ushafanya vitu vingi sana tangu nimekutajia unakuta mchele wako kama umeagiza na kijipapa kidogo unapiga, kisha unamwambia mama nani tulale kidogo, mnalala mchana kidogo. Hapa lazima mpate watoto, tena unapata watoto wa kheri mitani. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Amin ya Rabbi. Kesho tunafunga darasa hili. Kesho mwezi 27 tunafunga darasa hili. Tungependa mje wengi kwa sababu tunaomba Mungu, tunajitahidi sawa sawa. Baadaye tutaagana, Mungu atuweka hai mpaka mwakani katika darasa. Tena hiyo ni matashi yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka kutuweka atatuweka, asipotaka tena haya tutakuwa tunayatumia. Naam. Na mkono wa imam kama ikikupendeza. Na pendekeze kwa ajili ya watu wote tuchangie idara inarushwa TV kila siku. Sijaelewa. Napokea kwanza phone nieleweshe. Bwana. Mimi kutoka Zingizio. Huyu bwana anasema hivi, kama itanipendeza na inanipendeza, anasema hawa ndugu zetu wanaojitolea mwezi mzima Ramadhani kuirusha darasa hii, kiasi yeye imemvutia kutoka Zingiziwa, sawa, na sio hao Zingiziwa tu, hivi kwa sasa hivi watu wanaangalia Uingereza, wanaangalia Ujerumani, hivyo wanaangalia all of universal, dunia nzima hiyo ulimwengu wote. Darasa ishakuwa ya kilimwengu sasa hivi. Kila nchi ya Waislamu waliokuwepo wanasikiliza, wanaongea Kiswahili na kujua Kiswahili hivi sasa wanaona. Burundi, Rwanda, Ujerumani. Allahu Akbar. Niwaambie moja katika faida za darasa hili. Juzi alikuja bwana mmoja ofisi yetu ya Magomeni Tavamun kuja kusilimu, anaishi Uingereza lakini amekuja kusilimu kwa sababu ya darasa hili. Tumeelewana? Nimeona bora niseme. Lakini kuna watu wengi sana, wengi wanafuatilia darasa hili kiasi. Sasa anasema hawa nao wana mchango wao, yeye kawapa shilingi 1050 na mimi ninachanga katika hizi nilizozipata hapo. Tuwachangieni hao bwana kidogo. Mimi simepata hela hapa leo. Allahu Akbar. Wakagawane wao wenyewe angalau. Jamani, mimi nawachangisheni hata kama mtaki. Nitamini data 1050 hapa. Ngoja na mimi. Hii hapa 50 yangu mimi. Hizi zingine nitaondoka nazo. Sawa. Ili simama sana. Naam Sheikh. Kuhusu hawa jamani, tuwachangieni. Mwenye 1000 toa, mwenye 500 toa. Ndio tumezungumza mambo ya kuvuta riziki hapa. Hawa ndugu zetu na hatuwalipi hawa. Allahu Akbar. Sheikh Ahmed, Mungu akubariki. Iendelee mpaka kesho
Haya, anasema ikiwezekana mpaka kesho mwisho wa darasa vile vile tuwape. Alafu wanakuja wenyewe na wanasaidia kupata nauli zao. Inshallah, alhamdulillah. Nipeni. Bwana nashika pesa yenu hii. Ndio kupendana kwenyewe. Wataawanu 'alal birri wat taqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan. Sawa. Wewe sasa simama. Asante bwana. Mpeni huyu. Atakusanya afu atanipa mimi nitawakabidhi wenyewe. Mkabidhini Hasani Chopa. Bwana upo. So baya watu wanatusaidia sana. Zipange, kaa chini hapa, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Na watu wanaoangalia nje vile vile wanaweza kupita hilo kupitia namba zangu, lakini mimi nimewapenda sana mabwana. Wanafanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa. Watu wanaelewa huko, wanauliza maswali. Kupitia darasa hili ndoa za watu wengi sana. Darasa tukisema tulifanya Ramadhani unatukunja. Hilo tutaongea kesho. Tulifanya hata mara 2 au mara 1. Inshallah. Tutaongea kesho kwa mkono wa shoto kasi. Asante. Zile zake na shakamu. Wanafanya kazi kubwa sana. Mursalin na napigia debe yao. Wewe kesho. Wewe lako kesho. Lakini naona unachungulia. Min husni islamil mar'i dama yaribuka dama. Asante bwana. Sikaba. Inshallah. Anko. Na wasoma Qur'ani tutawachanganyia kesho. Sabaka kaukasha. Kweli msomaji Qur'ani mmoja mwaka jana alipata gari hapa. Siri. Ficha. Tayari. Saa 11:30 inshallah na watu wanakwenda mbali. Kumbe wakina mama pia mko juu Mwenyezi Mungu anakubariki. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih lana wa karabatin lana fi dinina. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqi kulla halalan daima wa fi'lan ya ulama naqbalil khairi wa nufa kulla shak. Rabbana aslih lana kulla shurur wa akirna birridha minka al-ulum wa qdi 'anna